Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa, kwa maana yeye ndio mwenye upendo wa kudumu. Mtazamaji wa Kingdom TV, leo kwa mara ya kwanza ni Pastor Moses Zombo kutoka kanisa Jesus Precious Rabai Ndunduni. Ninakuomba uweze kuenenda nami ili tuweze kula ya neno lenye Mungu ametuandalia. Mtazamaji, ningependa tujue namna ya kumshukuru Mungu, kwa maana yeye ndio mwenye alituumba na yeye ndio mwenye uwezo wa kila jambo. Kupeana shukrani ndio sifa pekee yenye inamfurahisha Mungu, kwa kuwa yeye alitutendea makubwa, alitutendea kazi kubwa ya kutuumba na kutuhifadhi mpaka kufikia mahali tumefikia. Shukrani yake kubwa tunapomwabudu kwa kumuimbia, kumchezea, kwa maombi, kwake yeye huwa ni jambo la kumfurahisha. Haleluya. Basi ningeomba tumshukuru yeye na tuweze kuomba kwa ajili ya neno. Ee Mungu Baba, najikabidhi kwako na kunyenyekea. Kanitumie kama upendavyo ili niwe chombo sahihi chenye kupeperusha ujumbe huu ili uweze kumfikia na kumgusa mtazamaji yoyote mwenye nitazama na mwenye kunisikia. Naomba na kuamini umetenda. Amen. Basi moja kwa moja mtazamaji, ni kupeleke kwa andiko la leo. Linatokea kwa Thessalonike 5:16 hadi mstari ule wa 18. Nitasoma. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Amen. Mungu anazidi kutuita kwake tuweze kufurahia kwa lolote lile analotutendea. Kwa wakati mgumu tulionao, kiukweli huwa tunakashifu na kuweza kutoka nje ya maandiko, kwa maana tunaona kwa ugumu tunaopitia, tunaona yeye ametuacha, tunaona hatuoni. La hasha, ukweli ni kwamba Mungu tuko naye kila mahali tuingiapo, maana yeye ndio alituumba na hawezi akatuacha. Imani ndo zinatufanya mpaka tuone yeye hayuko pamoja nasi. Ila ukweli ni kwamba yeye yuko kila mahali tuingie hapo na ako tayari kushikamana nasi ili tuweze kufaulu katika maisha yetu. Yeye ametenda makubwa sana katika maisha yetu. Na makubwa hayo kama yangetendwa na mwanadamu kufikia leo hii, basi malipo yake hakuna mwenye ambaye angeweza. Lakini cha ajabu, muumba huyu mwenye ametutendea hao makubwa mengi, furaha yake tu ni aone tukimweza kumshukuru kwa kumwabudu yeye
maana yeye ndo mtenda wa hao yote. Yenye hata mtazamaji kwa kusimama kwangu mimi leo hapa mbele ni yeye ndo amewezesha. Na ndio maana natusii tuweze kumshukuru. Amen. Tukiweza kusonga mbele kwa kitabu cha Waebrania 7 mstari ule wa 25. Nitasoma. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yani tunda la midomo liungamayo jina lake. Amen. Mungu anazidi kutusisitiza tuwe pamoja na yeye kwa kuungama naye na kumpa dhabihu ambayo itamfurahisha, maana yeye ndio mwenye ametusimamisha sisi leo. Amen. Tumekuwa tukimkashifu kwa kuwa hatumuoni akitenda ile miujiza yake kwa uharaka. Lakini ukweli ni kwamba yeye yupo pamoja nasi na ametuahidi hata tuacha. Ndio maana amezidi kutusisitiza tuweze kuungama naye. Nikiendelea 16. Lakini msisahau kutenda mema, maana yeyote mwenye kushirikiana naye hata muacha. Maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezaje zao Mungu. Haleluya. Mtazamaji, nakusii tuzidi kuandamana tukishirikiana tukizifurahia kwa kila jambo lenye Mungu atatutendea. Maana yeye ndo mwenye ametusimamisha na yeye ndo mweza wa kila jambo, na tubarikiwe wote.